tangulia mbele ya kufuata nyuma neno lipate nafasi kwa ajili yetu lipate kutujenga na kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni mara kwa mara shetani ni mwivu wakacha na kusimama Bwana shetani aleta usingizi kwenye mkutano umetupa uwezo na mamlaka tunaharibu kila mpango yote ya shetani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai usimame ndani ya mkutano Baba naposimama nitangulie mbele kwa sababu wewe ni Baba ni kwa uweza wa jina la Yesu Kristo amen Wanaweza kujisema kujisawiri tunashinde imani hiyo ijuru tunamshukuru Mungu wa mbinguni imani ni ushobozi ni Mungu wa uweza kandi imani ni yeye na ni Mungu mtakatifu iduteye iteka lingana nguo Mungu ametushindisha namna hii umanya huyu ituhai muda huu ambao Mungu ametupa kumbe mbele ya imani rekwa mbele za Bwana wokumbu mneze Unaweza kusikia raha nani Mungu mneze au mimi nasikia furaha umana wiki chiro muda farani kumbe mbele ya imani kwa mbele za Mungu Bwana Yesu asifiwe ukapewe sifa kwa Yesu wewe Nijita nikyo unadhai kaze Ni vizuri sana muna tukaribisha Unatukui mirakuwa hanyo Mukatukubali kuwe kumahaya pa Nape tulai kaze mjambo Ima natukubwa tutangine mungu Nasi tuwakaribisha katika nilo wa mungu ambao tunaenda kuchangia Mjambo njima natusangia Nilo wa mungu ambao tunaenda kuchangia Uhura na Yesu Kukutane na Yesu Aleluya Amena Uhura na Yesu Kukutane na Yesu mbuya mpengo Neka tusome Acha tusome. Mkwazi wa imani Paulo fashe kusoma mjako kwenye numna. Mtumishi wa Mungu Paulo atusaidie katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Fashani mjezi. Na nakuomba ili tuweze mjako kwenye numna ije chichenda. Matendo ya Mitume tusome ndio kumrongo wa mbele kugeza kuri uchenye. Matendo ya Mitume 9 kuanzia ule mstari wa kwanza na tufikishe hadi na ule mstari wa 9. Soma mgeni. Soma ndugu yangu mpendwa. Tunasoma mjabu kuizunga ije chenda. Mungu wa mbele za kuchenda. Tunasema kwa Yesu. Amen. Yesu yele kasauli munzira aja i Damasiko. Ariko Sauli akigenda akuhagira afitiye abigishwa umwami imihigo n'ubwicanyi kumuherezi mukuru amusaba ivyete byo kuwa abamasinagogi i Damasiko kugira ngo niyabona abantu bakurikira inzira ya Yesu ari abagabo canke abagore abajane i Yerusalemu mu ngoyi gatatu maze paragenda agira ashike i Damasiko haza umuco gitumuka uvuye mu ijuru umukayananira ijya n'ino yikubita hasi yumva ijwi rimubaza riti Sauli Sauli umpigira iki aramubaza aturinde ga mwami nawe ati ni jewe Yesu uwo uri kurahiga ariko va hasi ushike mu gisagara uzobarikwa ivyo ukwiye gukora murongo w'indwi abagabo bajanye nawe bahagarara badakoma kuko bumvise ijwi ata muntu babona Sauli aravyuka ava hasi maze akanuye amaso ntiyagira icyo abona bamufata ukuboko bamushikana i Damasiko amarayo gatatu atabona ataco ajya ataco anywa imana itugire neza amen ashe lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza waua wanafunzi wa Bwana akamwendea kuhani mkuu
akataka ampe barua za kwenda Damascus zilizoandikwa kwa masinagogi ili akaiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikawa inakaribia Damascus, ghafla ikawangaza kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Mstari wa nane, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasavyo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akiinuka katika nchi na macho yake yalipofunguka hakuona kitu, wakamshika mkono wakamleta Maka Damaski. Mstari wa tisa, akawa siku tatu haoni hali wala kunywa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakomba mundani anataka mumwangalie tena kuna maga timelea na wanashabanga watukarana kumazo yeye napenda akisimama mbele ya watu wamwangalie pachoni iyo alikubara ndama nante kabara wakimwangalia nako akiwangalia uchatu mchana kama kutiko traja na anaona kwamba wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kendi Yesuwe tumaze kusoma kichango jima tumesha kusoma neno la Mungu. Ribuka kuyo musore Sauli. Ni amanya sema ya kijana huyu Sauli. Sauli ya musore wingu. Sauli alikuwa ni kijana mwenye nguvu. Hadi wikomezi. Ambaye alikuwa na nguvu sana. Mradi musore ni mtu ama yinyu mafisu musore ni na kisingomezi. Na mnajua kwamba kijana ni mtu ambaye huwa anajisikia ikuwa ana nguvu sana. Mwili wake hawaisha. Ndani yake kuna bidii. Aikito shaka ni jadi hiyo. Lakini bidii hiyo ilikuwa si ya kweli. Yahidi na mungu uweze abuki zina jaye. Alikuwa na wina na yuli na mtu yeyote ambaye anatafuta jina la Yesu. Hiyo yumbisu mwana abuki zina jaye. Hayo mjamu matwi. Aliposikia mtu ambaye anasema jina la Yesu ilikuwa inamuuma sikioni. Huo mtu akashamika. Halafu huyo mtu alikuwa na kimizani. Nisho ya kura yaramfuata akamshamiko ile chaka kamili. Alichokuwa na kifanya ilikuwa anamkamata halafu anamweka jela. Alikamata abuki zina jaye Yesu. Baba jana mshujamu. Lakini wale ambao walikuwa hatamki jina la Yesu walikuwa naenda pamoja. Ija Yesu ni jana mmasha. Vitu vya Yesu huwa vina maana masikioni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sawa. Ija Yesu bila sosa. Mambo ya Yesu akitijwe. Mambo ya Yesu ni matamu kwa yule ambaye ameokoka. Ija Yesu bila sosa kumwona kwa jana na Yesu. Mambo ya Yesu ni matamu kwa yule ambaye alimfuata Yesu. Lakini kwa mtu ambaye hawaingani pamoja na Yesu ya jana yani vina maana. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Kesho sawe. Kaya sisi kumi. Mambo ya Yesu ndivyo hivyo. Akajenda kakijete kwa Herode. Alienda akiomba geti kwa makuhani. Akamwitete kukukora hiyo yumbili. Halafu akiomba geti kwa kufanya yale ambayo anafikiria kutenda. Yesu akamwitegere. Yesu akiendelea kumwangalia. Kuelekea kosi Yesu akamwitegere. Akifika alikuwa anaenda Yesu alikuwa anamwangalia. Uko ya tangu katika bado mimi maana Yesu akamwitegere. Jinsi alivyokuwa anaenda Yesu alikuwa anamwangalia. Mikono imeza nuno musi. Ndio ilinda ile. Kama sha Yesu akamwitegere ta mumiti maya ba. Kazi ya Yesu huwa watu wanaangalia ndani ya ndio ya watu. Nuno musi alikaitegere za mtu wote tulinda. Alaba hata leo Yesu naangalia ndani ya roho ya kila mtu. Ufisisha kajugu kitwa. Wewe unalinda kuokoka. Asifiwe. Yesu anwe. Haria na kufisisha kajugu 10 nilimo kusa. Kuna watu ambao wanabidia kufikia jimbo tu. Ndili mojenda na shariki. Halafu jimbo fikisha wanaondoka. Halina maana wafisisha kajugu kila ngo wajende barabara kumusi wohea. Kuna wengine ambao wanabidia ya kwenda siku hiyo hivi. Waweze kwa mwaka kwamba siku inaweza kuitaisha.
halafu ikifika katikati wao wanaondoka. Bwana asifiwe. Yesu aramitege kati huyu yongole na huyu. Anamwangalia huyu anaweza akanitumikia. Bwana asifiwe. Yesu awe. Ana alishakufisa Yesu kwa mkorera shaiko mvuga nokutomu. Anaangalia mimi wanayo kama naweza kumtumikia au naweza ukamtangaza. Uchura au hadati. Ah, unaangalia mahali unaposimama. Shanye ofisi shakani ni utakao kutamii tu kwa uingire hiyo chanye. Ofisi shakani hadati. Ah, una bidii ya kuingia mbinguni au una kiu au una bidii ipi? Anamwitegereza. Anamwangalia huyu msore ngombe. Ah, huyu kijana anaweza kunitumikia. Kumbe Sauli anagendelea kidete kwa agenda masiku. Ah, hivyo sasa Sauli alienda kutafuta Yesu ili aweze kwenda. Usiwa Yesu leo ukutane na Sauli halafu akakutana. Sauli kumbe amonye Yesu huko. Yeah, Sauli alipo ona Yesu hivi acha kwa hasa. Akawa ani ameamuka chini kwa mmoja. Yabonyu mucho. Alikojana amonye ugiza mgaya acha kwa hasa. Biblia inasema kwamba aliona nini lakini aliona uzuri wa Yesu akawa ameamuka chini. Umurini jamuzi. Mwibani ase. Bato hakari bereiwe. Bato hili kugoba kusa. Hawataweza kusimama mbele yake. Watabadili, watakuwa na oga mkubwa. Ugumi mdani mwili Sauli. Katitashu kutakuwa rara Yesu mbo amurani. Ubaya uliokuwa ndani ya Sauli. Ilikuwa iwezekani aweze kumangalia. Kukwa ya liyo tinubicha ni musa. Asa baba likuwa ameja uwagi tu. Ugumi nito gari kuri. Uwagi no likuwa ndani yake. Anaisa sifiu. Kendi Yesu alwe. Nungu kiso yate kuhendo mungu kutu ima. Hati ni mkiso lakinda kutangaya mchiso mungu. Tugarawa na mmasu. Hawawete kuangalia na hivi kina yobaga. Anasutama ngeo mwono kutamuja kitu. Angalia chila kisema ilikuwa hivi na hivi. Atu yale kitake zibari yale nina kaje. Mchusha asema miambile ilikuwa kibiki. Kaje mbukake tu. Hapana ilikuwa hivi na hivi. Kibisho. Haiwezekani. Kili tumani kiji. Kinacho, sababisha hayo ni ya Mungu mkwateri mubiza kima hako. Kama mtumisha ya Mungu, yume mbani ya uzuri wa Yesu. Mkwateri ya huye na Yesu koko. Mtumisha ya kutane na Yesu. Arimu mtu kima na niko metiti ya. Abaye, ana mani ya Yesu Kristo, na Mungu ya Yesu. Haraka ya anga. Ana waka waka. Kenya leo mtume lewe mtu njipya. Sasa nende kukutane na yo ama unedambi. Hini tuwa shoma kakumutumbi na mbasa kumuhanga. Haito. Anaisa sifio. Yeti Yesu anwe. Bila hapamura. Haituwezekane. Ila wezi kumangali. Acharamu wadati. Sauli umbigiriki. Akamuliza Sauli. Uwe nitafutia nini? Umbilita. Kuki. Sauli achama na kukurine kama. Sikia sasa. Kwa hini. Sauli alisema. Uyupi wewe bwana. Yari janga nyekuche kwa huye nina. Alijuwaje kwamba nikutana na bwana. Uri, lakini alisema wewe upi? Ati ni wewe Yesu ulikurahi. Akasema ndimi Yesu ambao namuinga. Huyu na Yesu. Amekutana na Yesu. Sawa Yesu ulikurahi. Ni nini Yesu ambao kunawinga? Waje kuroderande. Umekuja kutafuta nani? Umuzi shaku kwe mwiruka hata waje kurarande. Leo hiyo umetoka nyumbani umekuja kutafuta nani? Waje kurarande. Wakotri. Umekuja kuangalia watumishi. Kumara baba. Chanye waje kurarande. Ishakuta nini kiki kushikanga? Kito kuleta kufika hapa ni nini? Ukawaje kurondela Yesu. Kama unakuja kutafuta Yesu. Ukawaje kuhura na ye. Kama unakuja kutena na Yesu. Yesa raha. Yesu yu hapa. Vanessa sifiru. Kete zwanu. Yesa raha. Yesu yu hapa. Kula tawo. Wache kurondeli. Ana kuliza weo unakuja kutafuta nini? Vanessa sifiru. Kete zwanu. Abaje wa kusimitu mimi ni wache kurondeli. Wanyo kunja wana kitu vila mawe. Chine mate kumisha mwenji imani. Mwenji wane kunja kusikiza ni mwamungu. Riba fasha mururu uke. Amawe kawasabia katika. Kumina kubabana ni kuke. Iwa waendile safari. Mwenyo mabadela shikira handi turonera. Badale wafike na hale mwaku tunepotafuta. Abaronde ni chumtugile mwenye. Wanawe tafuta mingu tufanya hini. Wanesa sifiwe. Kedi ya sifiwe. Abaronde ni chumtugile mwenye. Wanawe tafuta mingu tufanya hini. Usika ni kwa kina moshite
anamuuliza kwa nini unaniwinda? Kanisa sifiwe. Yeye sagwe. Aramuki areshuru katihaku aleruge. Yeye anamwambia sasa sibaba wende. Kuko yali yegereje kushika Damasi. Sasa baba alikuwa anakaribia kufika Damasi. Aramgiba leo chijenga leo. Itaruso kwa Yuda ushike uinjwe ugume. Sasa akamwambia nenda kwa taruso kwa Yuda alafu ukae pale. Kwa hatamu gari kume aramdati hagu aramfati aramangu wani umuda mwari kwa nao kumusimadisha wa kumusimikiza kume utamu kabila mungu ae na kwenda hake edu uona kwa sabayi kwa haoni uuta haona na hakeenda kwa mpenda waka mchana yule haoni wana musaidia wana mpeleka mwijuru hazonea watu wawona watanu ye mbibuni pataenda watu wanaona mbembe na kwa yesa mafatu kumoka kala jana Yeah, I'm gonna watch it.
bashaho makamishira hariya ne kandi bizizo pika ipo kuna gusa kwa mtumishi walikuwa na kuweka kando sanga bana lega na baba lakini nitakuta wamesha kitini hebu muone leo bali kana kujia mwingi maana shanga changa zimele imani na kama mtu yuko na ubingi na mungu au meza hayuko meza bwana kwema harisha kuingia kwa kwati waje tena na roho mtakatifu akasema akasema juu ya mtumishi wa Mungu sasa huyu amefanya vibaya ile kana kuzi na watu baba Turasoma kumurongo ishiche chenda wa 12 kugeza 15 turasoma mu izina rya Yesu kandi abonye umuntu yitwa Anania yinjira ari amurambika ku biganza kugira ngo amuke 13 Anania aramwishura ati mwami umugabo ko numvise benshi bavuga ibyiwe by'inabi nyinshi yagirira abera bawe i Yerusalemu kandi nino ahafise ububasha abuhawe n'abaherezi bakuru bwo kuboha abambaza izina ryawe bose 15 umwami aramwishura ati fa kugenda kuko uwo muntu ari ikintu nitoranirije wajane izina ryanje imbere y'abanyamahanga n'abami n'abisirayeli amen amen turasoma kwa Kiswahili naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumpelekea mikono juu yake apate kuona tena mstari 13 lakini Anania akajibu bwana nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi wabaya wengi alivyowatenda watakatifu wako Yerusalemu sura 14 hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani na wafunge wote wakuitikiayo jina lako 15 lakini Bwana kumwambia nenda tu kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Amen. Amen. Kwa Yesu asifiwe. Ndiye Sauli. Nikumbuka aha. Sauli yaramaze kukenda ashika Damascus mwami ya mugi. Nikusema kwamba hapa Sauli alikuwa amesha enda Damascus mahali ambapo Yesu alimwambia. Mungu Anania yakasema. Ah, alikuwa na mtu mmoja Anania ambaye alikuwa anaomba. Akiibwa leo kwa Sauli. Akaambiwa habari ya Sauli. Ingena pepo kenda kwa Yuda akamsingi makamuna kapiga. Jinsi ambavyo anaweza kwenda kwa Yuda akamwambia atuwekea mikono. Atambe kumbi kwa jina la Sauli. Anguka huyu msoruhi. Yeshereshi singeenda. Sasa aliposikia jina hilo la Sauli,
akasema kwamba huyu kijana ambaye ameua wengi sitaenda. Ati no, na difari yino ahina babuki zina ya yo hapa kicha. Na hata na sasa nimesikia kwamba yuko huko anawinda wewe unasema jina lako kwa Yesu tayari. Umama mukiruti genda. Sasa mfano kumwambia nena huyu ni kitu ni tora gerichi. Huyu ni kichomo tore anachani zina kachi. Hii aweze kupeleka jina langu. Bwana asifiwe. Kwa Yesu wangu. Nukuvuka nikusema uri kitu imana yitora gerichi. Wewe ni chombo tore ambacho Mungu ameteua. Uri yaranzi watoye kitu yitora gerichi. Uduchane izina ryiwe ugenye urivuka. Yeye ni kwenye